ni huku, ni huku. Ni huku. Ninaona kama ni huku. We, my fans, mahali muko mpigeni nduru tuchue mko wapi. Hey, sauti kwa huku. Sauti. Hey. Wololololo, sauti kwa huku. Si ni huku. Eh? Umebeba ile muziki. Unaona watu? Ah! Wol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 o. Wapi duru wewe? Wapi duru wewe? Wala la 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 la. We! Tiche! Hebu nipatie hiyo kitu kwanza. Hey! Tutachinja wewe. Wewe wapi kuku? Wewe goje, umeshike tu, umeshike, umeshike. DJ. DJ Polo. Mambo DJ. Uko salama? Eh? Mimi niko 10 over 10. Muko fiti? Mimi kwa machina naitwa Jegede. Super dancer, super producer, super handsome, sindi? Nimetembea na riki yangu hapa. Hii inaitwa Rig 1. Tumetoka Pusia Pota. Watu wa Western wapi kelele? Tiche, aya nipatie pasi kama huko na kutikuti pasi. Huko na kutikuti. Hey baby, njoo nipe kutikuti.
Nipatia pwani, nipatia hiyo kitu pwani. Niyo. Dole ni nini? Wallan shata. That is my new jam, inaitwa My Lover. Wangapi wameona My Lover? Wapi duru wewe? Dice. Dole ni nini? Mimi nadhani lolo. Lolo ni lollipop. Unajiona kuna ile shit inakwanga red. Sio lolo. Madam, madam. Wewe msumbua tena. Lakini je ule crush wako? Madam. Ni yeye. Ni yeye yake mimi. Madam. Okay, make some noise for Jegede. And his umewaita nini hawa? Hawa ni league yangu, first league. League. Yes. League.